Kwa majina ninaitwa CRAMTONE Waita, mimi ni pastor kutoka kwa kanisa la Vision Apostolic Outreach Church chini ya Bishop Nicholas Waliaro. Na mimi namshukuru Bwana sababu alinikomboa, aliniokoa na nikabatizwa, sababu mimi tangu hapo nilikuwa mdunia mtaifa, lakini huyu Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nikakutana naye na akanibadilisha, akaniokoa, akanikomboa na nikapata kubatizwa. Na namshukuru pia kijana wangu kwa majina Prophet Jeremiah Mwaisaka Msau, huyo ndio aliyenifanya hata nikakutana na huyu Yesu Kristo, kwa kuwa yeye alikuja na aliponikuta ile hali nilivyo akaona kwamba babangu anaangamia, ndiposa akanifundisha mambo ya kumjua Mungu, mambo ya kumjua Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ndiposa tangu hapo nikaanza sasa mambo ya wokovu, na yeye alinifundisha, na tena yeye mwenyewe, yeye usishangaye nikikwambia kwamba ni kama vile Yohana Mbatizaji alivyobatizwa na Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, naye pia kijana wangu huyu ndiye aliyenibatiza pale kwa damu ya mshiri damu, na baada ya hapo ndipo nikapata wokovu na kuokombolewa na kubatizwa. Na baada ya hapo ndipo Yesu Kristo akaanza kazi ndani yangu, huyu Bwana majeshi akaanza kazi ndani yangu, na huyu Roho Mtakatifu akawa ndani yangu. Ndipo sasa pale nikashikilia mambo ya imani katika wokovu, na nikasimama na Kristo aliye hai wa Nazareth, nikasimama na huyu Mungu wangu. Ndipo sasa hata mchungaji nikaupata kwa njia hiyo, sababu hata huyu babu mzee Joshua Makesi Mwalilika, huyo ni babu yangu, naye nilimpata akiwa yeye ni mwokovu kwa muda mwingi, na imani ile niliyokuwa nikimwona, hakika hata mimi nami nikafurahiwa, nami ndiposa nikashikilia neno la Mungu, nikashikilia Yesu Kristo na nikajengeka kiimani. Na yeye babu huyu mzee Joshua Makesi Mwalilika akawa ananiambia kwamba, babu yangu, simama imara na Kristo, hebu ukapate kuwa mtu hodari na shujaa, na hodari na shujaa kama vile Joshua alipokuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba kuwa hodari na shujaa katika mlango wa Joshua mlango wa kwanza mstari wa 9, jinsi inavyosema ya kwamba, je, si mimi niliyekuamuru kuwa hodari na shujaa, usifadhaike moyoni mwako, popote uendapo niko pamoja na wewe. Niposa atami nami nikajengeka kupitia imani hiyo ya mtumishi wa Mungu Joshua, nami nikawa nimejengeka kiimani hadi wakati huu. Kwa hivyo namshukuru Bwana sababu nimemwona tangu aniokoe, nimemwona na nimesimama imara na ndoa yangu, sababu kabla sijaokoka hakika ndoa yangu ilikuwa inayumba yumba. Nami namshukuru kijana wangu Jeremiah Prophet Mwaisaka ambaye ndiye babangu wa kiroho, akanifanya paka hata nikaokoka, nikakombolewa na akanibatiza yule jinsi Yesu Kristo alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji, naye akabatiza baba yake. Nami nashukuru sana kwa jambo hili.